Emanyire bora akanga majani e Shinyalu hina bwende. Nimeambia watu wangu ya kwamba serikali yangu itahakikisha ya kwamba tuko na factory ya majani hapa Shinyalu. Emanyire bora langano kuira majani e mutete, lakini emanyire mbu kubukula serikali tutaweka hapa factory. Tuko na watu wengi ambao wanataka kuleta pesa hapa Shinyalu, na mimi nitatilia mkazo kutumia marafiki zangu wote kuleta pesa hapa Shinyalu ili isuka north horari factory ya majani. Hina bwene, najua tukifanya hivyo watu wote wa hapa ambao ni vijana wetu na pia mama wetu watapata kazi. Fernandes, Barasa Press Service. Maendeleo na usawa.